Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, unapokubali kuibeba ibada, amekufanyia uganga wake mpaka umepona. الحمد لله أهدى من شاء إلى طريق الهدى وبين لنا الآداب والأحكام ولم يتركنا سدى وفضلنا بملة الإسلام على سائر الأنام تفضيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. اللهم افتح بيني وبين الحاضرين بالحق وانت خير الفاتحين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi chetu bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hakuna jambo la muhimu na lilo bora zaidi kama katika masala mazima ya kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mazungumzo yetu ya leo, mahutuba yetu ya leo itakuwa ina unwani inayosema kwamba alamatul qabul sidqul istiqbal, dalili za kuonekana kwamba mtu amekubaliwa matendo yake. Alama za kuonekana kwamba mtu amekubaliwa matendo yake. Sidqul istiqbal, ana mwelekeo gani baada ya matendo yale kuyatenda? Aliulizwa miongoni mwa salaf waliopita, aliambiwa maneno wakati aliposimuliwa kwamba kutokana na hali za watu ambao kwamba walikuwa wakijitahidi katika mwezi wa Ramadhani, lakini unapoisha mwezi wa Ramadhani wanakimbia watu hao, bimaana wanazikimbia ibada. Alipoulizwa bwana huyu, jibu alisema kwamba bi'sal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan, ni uovu ulioje kwa watu hao ambao kwamba wao hawamtambui Allah isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani pekee. Kisha akasoma kauli ya Allah inayosema baada a'udhu billahi minashaitanir rajim, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakukute mauti. Aliyasema maneno hayo. Ndugu zanguni, ni juzi tu tumeuacha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza ukatumia lugha zote, ima tumeuacha mwezi wa Ramadhani au umetuacha mwezi wa Ramadhani.
wepesi wako utaweka mwenyewe sentensi ipi ambayo itakupa ufahamu uliokuwa bora. Ni juzi tu tulipokea sana kwa shauku mwezi wa Ramadhani, na maandalizi yalikuwa ni mengi sana ya hali ya juu, kwa kutumia hali mpaka kutumia mali, kwamba kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Lakini tayari tumeshatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, tupo ndani ya Shawwal. Kama tupo ndani ya Shawwal, je, tutadumu na yale ambayo kwamba tuliokuwa tukidumu nayo katika mwezi wa Ramadhani? Alamatul qabul sidqul istiqbal. Kama umekubaliwa matendo yako, kama tunavyoambiwa kwamba wenzetu salafu salih wao walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 baada ya Ramadhani, kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna siyamana wa a'malana. Walikuwa wakimuomba Allah awakubalie matendo yao waliyotenda mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni katika saumu na matendo mbalimbali, miezi 6 baada ya Ramadhani kuondoka. Halafu na wanamuomba tena miezi 6 tena kuielekea Ramadhani, Allah wafikishe katika Ramadhani ya mbeleni. Sijui kama tulibahatika sisi au tupo miongoni mwetu tulikaa kumbembeleza Allah, ya Rabbi, kwa hizi siku kadhaa zilizopita tu, wala sio miezi 6 kamwe, hebu na kuomba Mola wangu mlezi nipokelee saumu yangu. Kama tupo, Allah turehemu na atuzidishie na tutakabalie katika hilo. Na kama hatupo, bado hatujachelewa ndugu zanguni, kwa sababu huenda kuna miongoni mwetu ile siku ya magharibi tu baada ya kumaliza Ramadhani imetangazwa kwamba kesho ni Idi. Huenda miongoni mwetu mtu akakimbia kumtafuta Ibilisi yuko wapi na kwenda kumpigia magoti kwamba mzee Ibilisi, naomba nisamehe, nilikukimbia kwa muda wa mwezi mzima, sasa ninarudi tena kwako. Tumekwenda kuomba msamaha kwa Ibilisi kwamba tulimkimbia kwa muda wa mwezi mzima, lakini tunakuahidi mwezi mzima si lolote chochote, tutakava yale magepu ambayo kwamba tuliacha katika mwezi. Wapo watu walimwahidi Ibilisi namna hiyo. Allah tunusuru na tuhifadhi tusiwe ni miongoni mwa hao. Ndugu zanguni, yule Mola ambaye kwamba tuliokuwa tukimnyenyekea mwezi wa Ramadhani, ambaye Mola yule ndiyo Mola mmoja wa miezi yote, na kadhalika tukaweka kwamba ndiye Mola wa mwezi wa Ramadhani, basi kadhalika wa huwa Rabbu Shawwal, na ndiyo Mola pia wa mwezi huu wa Shawwal. Na si hivyo tu, wa Rabbu shuhuri kulluha, na ni Mola wa miezi yote, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Tusiwe ni watu waliopata hasara kwa kujipinda sana katika mwezi wa Ramadhani, kujitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani, halafu hata bado zile rasharasha hazijaondoka, hata kwenye 6 hatujamaliza, tayari tunakuwa amali zake zote zinakuwa zimeporomoka. Tusiwe katika hao. Na ndio maana wakasema wasemaji kwamba kunu rabbaniya wala takunu ramadhaniya. Aabudiwe Allah, kuwa unayemwabudu ni Allah, usiabudu Ramadhani. Maisha yako yote unatakiwa udili na Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yote unatakiwa umtumikie Allah subhanahu wa ta'ala, uhai wako wote. Na ndio maana Allah akasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muabudu Mola wako si kwa kipindi maalumu tu, wala kwa matatizo au kwa shida fulani, hapana, mpaka tayari unaiacha dunia, upo kwenye godoro la mauti, kwenye tandiko la mauti, labda iwe akili yako tayari haifahamu chochote. Sasa pale ndio uhai wako unatoka. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufike mauti. Ndugu zangu ni watukufu wa Kiislamu,
Ramadhani imeisha, lakini wabaki ar-Rahman, Allah bado amebaki yupo. Intaha shahru Ramadhan ka ayi shay'in yantahi, kuisha kwa mwezi wa Ramadhani ni sawa na mfano na kitu kingine chochote ambacho kwamba kinachokwisha. Umeondoka mwezi wa Ramadhani kama vitu vingine vinavyoondoka. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi pendwa, kipenzi mno kwa waumini, kwa Waislamu. Ikiwa ni mwezi ambao ni kipenzi kwa Waislamu, wa kam min azizin wada'nahu, ni vipenzi wangapi ambao sisi tumeagana nao. Huenda miongoni mwetu kuna mtu keshafiwa na mkewe hapa, ama upande wa kina mama kafiwa na mumewe. Miongoni mwetu huenda kuna mtu kafiwa na ami yake, kafiwa na mama yake, kafiwa na baba yake, kafiwa na ndugu yake, kafiwa na yeyote katika maswaiba wake waliokuwa nao, katika wale vipenzi ambao kwamba alikuwa hawezi kuwaficha hata siri moja. Huenda katika siri hiyo alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ni kipenzi wake, ni rafiki yake, ni swahiba wake mkubwa, huenda alikuwa hawezi kumficha hata hiyo siri, lakini huenda ikawa tumewahifadhi, tumewastiri hawa. Kwa hiyo kila tulivyoupenda mwezi wa Ramadhani na ni mzuri kwetu sisi, umeondoka, tumeuaga ama umetuaga, je, ni vipenzi wangapi ambao tuliokuwa nao na sisi ambao pia tumewaaga? Na katika kuaga kwetu tena tumewaingiza kwenye mashimo. Wa fi kabrihi wadhanahu, tumewatumbukiza, tumewaingiza kwenye makaburi. Wa tahta thara, halafu wakamwagiwa na mchanga, wamelala kwenye mchanga chini. Ni vipenzi wangapi tumewahifadhi? Kwa Ramadhani nayo ilikuja tukaizoea kuishi nayo, kadhalika Ramadhani imeondoka. Ikiwa kama ulifiwa na mke wako na mume wako, ulifiwa na rafiki yako na saiba wako na kipenzi chako, wataka useme maisha hayakuendelea baada ya hapo ulikuwa ukiishi? Hapana, ni kwa maana maisha yaliendelea. Kwa hiyo kama Ramadhani imeondoka, ndugu zanguni, bado ibada zinaendelea kama kawaida. Ramadhani imeondoka, bado Qur'ani ipo. Ramadhani imeondoka, wema tuliokuwa tukiutenda ndani ya Ramadhani, yule mpokeaji wa mema, yule muandikaji thawabu wa mema bado yupo. Ndugu zanguni, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, khudhu min al-amali ma tutiquna fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Riwaya nyingine inasema kwamba alaikum min amali. Mtume anasema fanyeni matendo kwa kadiri mnavyoweza. Tendeni matendo kwa kiasi mnavyoweza. Kwa sababu gani? Fa inna Allaha la yamallu, Allah hachoki kulipa thawabu. Allah hachoki kulipa thawabu hata tamallu, mpaka mchoke kufanya matendo. Mpaka mchoke kufanya matendo yaliyokuwa mema. Bimaana kwamba ukisema sasa sifanyi, huwezi kupata thawabu bila kufanya amali, huwezi kupata dhambi bila kufanya amali. Kwa hiyo Mtume katuambia kwamba alaikum, jilazimisheni kutenda matendo kwa kadiri muwezavyo, kwa kiasi muwezavyo. Fanyeni matendo yaliyokuwa mazuri, fanyeni matendo yaliyokuwa mema, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye hachoki kutoa thawabu. Hajawahi kuchoka Allah kutoa thawabu hata mara moja. Tumepata faida ngapi mwezi wa Ramadhani? Tulikuwa tunaambiwa na mashehe mbalimbali kwamba unapotenda jambo la sunna mwezi wa Ramadhani, malipo yake ni kama vile unavyopata thawabu za miezi ya kawaida kutenda jambo la faradhi. Ukitenda faradhi ndani ya Ramadhani unapata malipo maradufu na maradufu. Ndiyo Mtume akatuambia kwamba tendeni matendo kwa kadiri muwezavyo. Allah hachoki kutoa thawabu, Allah hachoki kulipa thawabu mpaka mchoke kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa nini tuchoke, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu? Tulikuwa ni wacha Mungu mwezi wa Ramadhani,
tulikuwa ni wema mwezi wa Ramadhani, tulikuwa ni watiifu mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tupo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadhani. Yule Allah tuliokuwa tukimfanyia yote hayo, Allah yule bado yupo. Kisa maarufu katika mauti ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, Abu Bakar alikuwa hayupo, tunatambua. Lakini kwa mapenzi ya Saidina Umar juu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alisahau aya zote, alisahau Qur'ani yote zinazohusu masuala ya mauti, na mpaka akasema na kukamia, atakayesema Muhammad amekufa, akatoa kitisho, mimi nitamuua. Na ni kweli anajulikana Umar alikuwa ni nani. Hakupatikana wa kuweza kutoa sauti mpaka alipokuja Abu Bakar radhiallahu anhu kuona kuna tukio limetokea, watu wapo wamezunguka nyumba ya mtume, kuna watu, akataka kujua kuna nini kinachoendelea. Aliingia ndani moja kwa moja, kaingia ndani kwa mtume, akamfunua mtume, akambusu mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ana maneno akasema, akamwambia mtume kwamba tayari amekuwajibikia juu yako mauti. Lakini hakuishia pale, akatoka nje akayazungumza maneno haya tunaweza tukayageuza mimi na wewe kusema kwamba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Umar ametulia na upanga akaushika, kisha Bakar akasoma aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata au qutila anqalabtum ala aqabikum. Saidina Umar upanga ulimdondoka kwa Qur'ani. Jibu alisemaje Saidina Umar kusema maneno haya? Kaanni lam atlu hadhihi al-aya, kana kwamba sijawahi kuzisoma aya hii katika maisha yangu yote. Aya hizi kama vile sijawahi kuzisoma. Ndugu zanguni, utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala bado upo. Tulikuwa ni wepesi sana wa kufanya mambo ya kheri, tulikuwa ni wepesi kujizuia mambo ya shari. Mtu akitaka kusengenya anajizuia, akiona anaongea vibaya ananyanyuka anaondoka. Tulikuwa ni wepesi wa kuchunga heshima za watu, tulikuwa ni wepesi kuchunga mali za watu, kama ambavyo kwamba kuna aya ama kuna sura mbili Allah subhanahu wa ta'ala amezianzia kwa neno la wailun. Aya sura ya kwanza Allah anasema a'udhu billahi minash bismillahir wailul likulli humazatin lumaza. Aya hii inahusu nafasi na wadhifa na maisha ya mwanadamu, ya mtu, heshima ya mtu, ole wake. Wail, jangwa katika majangwa ya moto wa Jahannam. Allah amezianza sura hizi mbili na tamko hilo wailun. Kule nako akasema wailun lilmutaffifin, huku wailun likulli humazatin lumaza, kule akasema wailun lilmutaffifin. Amechunga heshima ya mtu, amechunga mali za watu. Tulikuwa tupo hivyo, tunaogopa kuvunja heshima za watu, tulikuwa tunadhibiti ndimi zetu. Ikiwa Allah kaanza kwa neno la wail, halafu yanafuatia mengine kwamba chunga sana heshima ya mtu, tulikuwa hatudhulumu mali wala hatudhulumu heshima za mtu, kuwasengenya watu, kuwatukana watu, kuwatolea watu maneno mabaya, kutokana na mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndiyo maisha Muislamu anatakiwa kwamba aishi katika uhai wake wote, kwa maana tunaweza kuishi maisha kama tulivyokuwa tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunaweza. Sasa itakuwa ni ajabu na ni masikitiko makubwa kwa mtu ambaye kwamba amejitahidi na amejituma mwezi wa Ramadhani, amejipinda kajituma mwezi wa Ramadhani, kisha ndani ya Shawwal tu peke yake matendo yake yote yanakuwa yameporomoka. Ndio akamkimbilia Ibilisi kwenda kumpigia magoti na kumwambia, bwana, nilikukimbia kwa muda wa Ramadhani mwezi mmoja, naomba unisamee. Kile kimada rudi, unamrudisha tayari. Ulimuondoa kwa ajili ya Ramadhani, kwa hiyo ulienda kumwomba msamaha Ibilisi, sasa hata kile kimada changu nimekirudisha. Ulikuwa hufanyi dhulma mwezi wa Ramadhani, siku ya Idi tu ukaanza kufanya dhulma.
ulikuwa huli riba mwezi wa Ramadhani, unahakikisha mpaka iftari unayofuturu unakula chakula ambacho kwamba ni halali kwako. Ramadhani imekwisha, mipango yote imerudi pale pale. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala bado yupo, na tukimuomba msamaha na kumuomba toba kwa maisha yetu yote tunavyoishi, Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu wa kusamehe madhambi. Tusichoke kurudi kwa Allah, tujitahidi kurudi kwa Allah na tuchunge matendo yetu tuliyotenda, ili tusije tukapata hasara na matendo yetu yakaporomoka tukaenda kujuta kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar rasulullah as-sayyidu sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma radhil khulafa'ir rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ayyid al islam wal muslimin. Allahumma ayyid al islam wal muslimin. Allahumma ayyid al islam wal muslimin wa a'li bi fadlika al kalimatul haqq wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin, fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrika wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma jal hadha al balada amina mutma'inna wa aminna fi awtanina wa la taftinna warfa maqtaka wa ghadabaka 'anna wa la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارزقنا عمرا طويلا وعملا صالحا. ربنا تقبل منا صيامنا، ربنا تقبل منا صلاتنا، وتقبل منا ركوعنا، وتقبل منا سجودنا، وتقبل منا تهليلنا، وتقبل منا جميع أعمالنا. اللهم ربنا تقبل منا القليل وسامحنا بالكثير ولا تؤاخذنا بالتقصير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. 103.6 Radio Kibla 10 FM.